ni deu. Deu aleo ni deu. Asa mai. Aya DJ, aya DJ. Asa mai. Aya. Aya. Gongoni hoi. Gongoni hoi. Vijana hoi. Wamama hai. Asanteni. Halo. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Gongoni. Leo nimerudi hapa Gongoni na moyo mzito sana. Mwaka wa 2008 nilisimama hapa hapa kwa jukwaa Gongoni. Nikaleta kijana inua mkono wake hapa. Manake wakati hiyo rafiki yangu tuliyekuwa naye katika bunge ambaye ndiye alikuwa katika timu ya bunge na mimi nikicheza namba 11 alikuwa ametereza akaenda kule ngambo nyingine. Huyu ndiye tulikuwa nacheza naye mpira katika timu ya bunge huyo. Ibunge FC. Yeah. 9 na 11. Sawa. Sasa yeye alikuwa ameenda ngambo ile nyingine kwa Kibaki. Na mimi niko pande hii. Nikachukua ile kijana Kingi. Nikaleta yeye hapa hapa. Na hapa wakaji wa Magarini wakaniamini wakampigia kura. Sio? Naweza kurudi sasa. Baadaye baada ya kuingia kwa bunge baadaye iko fresh. Namna hiyo mimi nikaweka yeye waziri. Kwanza ya waziri ya mambo ya Afrika Mashariki, baadaye nikaleta yeye kwa waziri ya mambo ya uvuvi. Fisheries kwa sababu ya bahari hapa hapa. Sina kumbuka hiyo. Ikifuata mwaka 2013 tumeleta ugatuzi kwa hiyo katiba mpya. Sasa kuna uchaguzi wa gavana. Nimerudi tena hapa hapa Gongoni. Na yeye nikasema huyu kijana anatosha, alikuwa waziri, sasa nataka achaguliwe kama gavana. Simchaguliwe kama gavana. Nikaenda naye Kilifi yote. Nikaenda kule Ganze, Malindi, Kilifi North, Kilifi South, Kaloleni, kule nini? Ganze nimesema huko Rabai. Sio? Akachaguliwa na kura mingi zaidi. Ameingia gavana hapo, amefanya miaka 5. Ikifika 2017 nikarudi tena kufanya yeye campaign. Akachaguliwa tena. Akafanya ikifika sasa wakati hiyo alikuwa na kuna shida. Pale mambo ya nyumba ile ya si ya state house ya gavana. Ati walikuwa wamenunua na ilikuwa ina gharimu shilingi milioni 45. Wakalipa 150. Baadaye siji ile iko soko ya Mtwapa. Si mnajua hiyo mambo ya soko ya Mtwapa? Anakimbia kwangu niongee na wale wa ESCC wamsaidie hii. Lakini sasa kufika mwaka jana anaanza kusema maneno tofauti. Eh? Eh? Sasa anaanza kusema ati mambo yamebadilika kule pwani. Wapwani wanataka wawe na sauti hapa katika serikali ya kuu hapa. Watu sasa hawataki ODM. Anasema wote hawataki ODM. Mimi nimeketi chini na yeye tukiwa na yeye nakiwa na Joho na huyo Junet. Tukaongea na yeye mpaka karibu saa 8 usiku. Akatuambia sisi tunataka aunde chama ya watu wa pwani. Nikamwambia sababu gani? Kama itakuwa namna hiyo hata watu wa central wataunda chama chao. Watu wa kule magharibi wataunda yao. Wanyanza wataunda yao.
bonde la ufa itaonda yao, si Kenya itazambaratika. Nikamwambia kitu gani, ubaya gani sasa yuko ndani ya ODM ambayo inafanya wewe sasa utoke, na walikuwa hapa ndani tangu 2007 mpaka sasa. Anasema watu wetu huko pande ya pwani hawataki, nataka chama chao. Hiyo ndio msingi ya chama cha PA. Hiyo PA. Hiyo ndio sababu alianza kufanya hiyo maneno. Mimi nimesema huyo kijana hana adabu. Si hana adabu. Amenipiga mimi teke ya punda. Asante ya punda ni nini? Sana punda ni nini? Sasa mimi nataka nyinyi mpige yeye teke. Kwenye bwa yangu. Mungu tayari kumpiga yeye teke. Nataka kija hapa ajue ya kwamba yeye chuma chao iko wapi? Iko wapi? Sisi tunaendelea mbele. Sio tu ati ODM, lakini tumefunda ile muungano ambao inaitwa Azimio la Umoja. Azimio la Umoja maana yake ni kuunganisha makabila yote ya Kenya wawe kama kitu kimoja, ili tuweze kutekeleza ndoto ya waanzilishi wa taifa letu ambayo iko katika wimbo wetu wa taifa. Nasema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na raha tupate na ustawi. Sio hiyo ndio walikuwa nasema, raha tupate na ustawi. Lakini sasa miaka 58 tangu uhuru mpaka leo hatujaona raha na ustawi. Hatumeona, majonzi matupu, sivyo? Tumesema mpaka sisi tubadilishe mtindo. Kwanza walisema ati tukae na undugu, amani na uhuru. Hatujakuwa na undugu. Manake kuna ubaguzi hapa katika taifa letu ya kikabila. Mtu akisikia jina yako ati wewe ni Charo, kaenda kwa interview, anamwambia wewe enda ngambo hii. Wewe ni Mamanyi, enda ngambo hii. Mutua, enda ngambo hii. Onyango, enda ngambo hii. Mpaka huyo fulani bin fulani liwende ngambo nyingine, sio? Sivyo? Ni hiyo ndio sababu wa Kenya wana chuki mingi zaidi. Na tunataka kumaliza mambo haya. Ndio sababu tumesema Azimio la Umoja. Ili Wakenya waungane bila ubaguzi, kwa msingi ya rangi, kwa msingi ya kikabila, kwa msingi ya jinsia, kwa msingi ya dini, kwa msingi ya umri, kila Mkenya ni Mkenya. Hiyo ni kwanza, ni sababu tunaunganisha Wakenya wote. Alafu tupigane na wale maadui wetu makubwa matatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Hao ni adui wetu. Ugonjwa, ujinga na umaskini. Na tumesema tumeanza sasa vita dhidi ya hawa. Tukiingia tu tarehe 9 mwezi wa 8 tutaanza, mtaona mabadiliko. Kwanza kwa upande ya ujinga, tumesema kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu si hawana pesa, atapata fursa sawa kwa elimu kuanzia nursery, kuingia primary, kuingia secondary, kuingia tertiary mpaka chuo kikuu. Na akimaliza masomo yake atapata ajira sawa sawa pale ambaye yeye anaweza kupata riziki vizuri, kuimarisha hali yake ya maisha na kusaidia wazazi wake. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Unataka kusukuma wheelbarrow? Umekataa wheelbarrow? Ngapi umekataa wheelbarrow niwe kwa mkono? Pili, tume